fun like it. Mashigana anayapitia. Nijitikime kwa kila kitu. Nisui kara shule, chakula, na mavazi. Hata sina kazi. Ah. Cheki vipi? Ah, nakwambia kichama au noma nakwambia. Mpaka Gambia tuli jela kilo atupati. Ah, maisha yamekuwa magumu kwa kaumu. Shida kivipi brother? Mnafahamu mnachukuru kwa kila neno, kwa kila kitu. Ah, afu nakwambia kuna jamaa anazingua mwanangu. Ah, kafanyaje? Nakwambia usiku kucha ni maombi. Ah, ule boya. Tatizo la ule jamaa kajifanya mlokole sana mwanangu. Ah, ni aje mwanangu? Fresh bro. Fresh mwanangu. Ndio mjamuona. Ah, jaingia hapa mwanangu. Poa basi baadaye basi niache njikate. Ah, fresh mabadae mabadae mwanangu. Poa poa. Ah, bana. Ah, jamaa fala fulani. Fala sana. Hey. Yo anaingia ndio anaingia. Chana naye. Da. Oya keti keti chini bana. Keti chini. Vipi mbona ni kama una majungu mwanangu? Ni aje? Vipi oa? Eh, imekuaje tena? Wazee. Maisha yamenilemea sana kabisa. Kivipi bro tena? Kivipi mwanangu? Da. Nilikwambia chanuka mapema ukatuona si wajinga. Ah. Ona huyu kolo. Weka Bible chini jiunge na Wasafi tu. Wewe kila siku tunakwambia wewe huo uzezita wako utabaki nyuma kimaisha sisi tunaendelea mwanangu. Nitegemea kwa mungenishauri na kunifariji. Kumbe ni watu wanaotaka kuniweka katika majanga. Ah, majanga gani? Kula salie mwanangu. Unafikiri kabu nini utakula? Hapo mwanangu ni kwambie, hebu kaza buti zako nenda. Bado utakukomboa. Na ukirudi hapa mimi, utaona mimi mbaya. Alafu wewe unajifanya mjanja. Wewe jiangalie wewe.